mtangazaji mwenzangu Arbai Mohamed, kwa mimi Malambo Roma Malambo. Na kuambia kwa ile mada ambayo tulikuwa tunasomea kwa saa zile, kwamba kwa yule mwanamke kisa ambayo imempata kwa yule mume wake. Yani nikiamua kusema dada yangu, tuseme kwamba huyo dada akue pole, nampa pole, kwa sababu si vizuri, najua inauma kwa wanawake umfukuze pamoja na watoto wake, ni kitu inauma. Lakini ile ambao namuomba huyo mwanadada atulie, atulize kichwa chake chini. Mida sio mida, ndege unazunguruka juu, chakula yake ni chini. Atakuja kumpigia magoti, kuna siku moja atakuja kumpigia magoti amwambie nataka kurudi kwa familia yangu. Ulikuwa unaonaje kwa hayo maneno nimekupa? Inshallah. Ndio tutamwambia hivyo, awe na subra, siku zote mwenye kusubiri ndo kupata fungu lake. Na kuombea kila laheri, uishi salama, acha na mawazo, take care watoto, yeye mwenyewe atakuja kufuata kuomba msamaha kwa kudra Mwenyezi Mungu. Ni kweli sana, ni kitu inaumiza. Yeah, inauma. Ni kitu inaumiza. Inauma. Hata kwa wewe tuseme una mume wako najua, lakini mume wako atoke mahali, unajua afanye mume wako ako kazi, yani mume wako akuje afanye hivyo, ukuwa una furaha leo uko kwa stadium yenyewe, uko kwa entertainment Zigua TV show. Uangukiwe na simu yako hapa, mume wako akutajie maneno kama hayo, utajisikiaje wewe dada? Yaani moyo utakuwa yani unachoka kabisa, utakuwa na mawazo, pressure juu. Hata kwa hii kazi ambayo umepatiwa, yani hutaishika tena. Hutaishika. Naona kama mwezi mmoja mtanikosa katika show. Basi kama ni kama hivyo, naye ni mwanamke kama we na ni mama watoto kama yeye. Kwa hivyo mimi zaidi ambao nitasema kwa mtangazaji, yani kwa vile huyo mwanaume amefanya si vizuri. Na kwa sisi wanaume, jameni, wanaume tukiona yule tu anajibetuka betuka tu, yani tunasema ndio yeye. Sio hivyo. Siku hizi magonjwa ni mengi. Hujui mahali utaangukia. Usimletee mke wako maugonjwa. Hujui, unaenda pale ulialikwa tu. Wewe mwanamke unamjua alitoka wapi mpaka wewe unaanza kumjui haja hata mjapimana damu. Wewe unaenda tu unasema basi kanipenda. Unaenda kukuba kule unamletea mwanamke. Unaleta shida nyumbani. Ah. Watoto mnakuja kuwafanya yatima nyinyi wote. Kwa sisi wanaume, mimi ni mwanaume, kwa hayo maneno si mazuri kwa sisi wanaume. Msiseme kwamba tunaongelea wanawake, hatuongelei wanawake. Kwa sisi wanaume, kwa hayo maneno sio mazuri. Nampa pole sana kwa huyo mwanadada vile kwa hiyo tatizo ilimpata. Yani sikupenda kwangu huyo jamaa vile amefanya hivyo. Hata mimi ningemchukua huyo mwanamke nimuonyeshe yule jamaa kama ni vizuri vile alichukua yule, akamtupa huyu, angemwacha yule angesema mke wangu sijamwacha. Uongo wake. Lakini kwa vile ambao tunasemanga ametupa ujumbe wake, na sisi tutoe vile ambao ujumbe wake ametupatia. Kwa jina hatutamtaja, anaishi Afrika na sisi hatuko karibu na yeye, lakini kwa vile siku hizi hali ya mitandao, ukipata neno unasema wacha ningie mtandao fulani. Kwa sisi tunajulikana email zetu, tunajulikana namba zetu, yani entertainment zetu tunajulikana. Kwa sisi hapa, sisi wote mnatuona tu ana movie. Kwa tangazaji tunatangaza, kwa movie tuko tayari. Sasa kwa hivyo karibuni sana. Haya, nampa mtangazaji mwenzangu Arbai Mohamed kwako. Sasa namwambia wewe mwanadada kuwa na subra, tena narudia kama vile kitambo nilivyosema, kuwa na subra. Na sisi tunakupenda. Na najua inakuuma sana, pole, zidi kulea wale watoto, kwani wao ndio familia yako, kitegemezi chako. Kwa sababu mwanamume kwa kila mtu analia hivyo, lakini ukija kusema nichukua uamuzi, sijui niwaze, ukiwaza watoto watalishwa na nani? Utaharibu bongo wako. Endelea na maisha yako, akuone wewe bado tu unapigana na maisha, umjali. Sasa yeye atarudi nyuma, ataomba msamaha, msamehe, arudi tena muishi naye, kwa sababu wale watoto watahitaji baba yao. Siku zote watoto na baba yao. Sawa, nimekusikia mtangazaji mwenzangu kwa hayo. Je, kwa hiyo mada ya huyo mwanamke tumempongezea pole na tukamwambia utu. Yaani kwa sisi wanaume, kwa mimi kwanza nitampa pole tena anisamehe kwa sababu ni mwanaume. Vile uchungu anauona,
Kwa sisi wanaume tukuona uchungu wa mwanamke alifanyiwa hivyo, tunasema mwache amfanye hivyo, sio hivyo. Sasa je, wewe ukifanyiwa, wewe mwanaume mume akuja achukue mke wako, utasikiaje? Yaani hapo ni makisu na mapanga, yani na marungu, haifai. Kwa vile, kwa hivyo nampa pole sana katika kwa hayo mwanadada wa leo, yani umetutumia, tumekupokea vizuri. Na sisi tuko mbali, hatuna usaidizi wowote ule tutakusaidia ili linda jamii yako ikue sawa. Asiliana na wazazi wako wale wamekuzaa, upate mawasiliano na punguza kwanza ile nitakwambia, tuliza kichwa yako chini. Usikwe sababu kuna wanawake wengine wakiwachwa kwamba anaijifanya hata yeye akue wazimu. Sio hivyo. Oh, kaniachia nini? Kaniachia nini? Unatafuta ile sababu na sababu wewe kuijui. Kwa hivyo tunakupa pole sana wanaume wa siku hizi, na sisi hatuko sana, na mimi natamka hapa mwanamke ukuwa unatafuta mwanaume, ujue huyu mwanaume amekaa kiti gani. Na huyo dada uliyemchukua mume wa watu, ujue na wewe utakuja kuchukuliwa siku moja, machozi yanafutiwa chini, utafutia juu. Viseme hivyo mtangazaji mwenzangu. Kwa sababu sisi wanawake tuna mtindo fulani. Ukipata cha mwenyewe unajinawiri, yani unanenepa, yani. Ndio, unasema yani nimepata kondoo ipo nimebeba mafuta. Vile mwenzio anavyolia na wewe utakuja kulia hivyo hivyo. Bora tu mruhusu aende zaka tafute wako mwenyewe tu, yani uhangaike nao kimaisha. Shamba hiyo ya mwenyewe. Mwache sio shamba yako. Enda mwachie shamba yake. Aende mwenzako ajivunie mivuno yake. Lakini kwa vile umefanya, we umekutwa tu kwa pari, ukamwona huyu mwanaume ameenda kunyoa nywele, kesho huyo mwanaume ujue ataenda kwenye padi, ataenda kuchukua mwingine tena. Wewe na kungojea hiyo fimbo vile vile mwenzako. Unapiga mwenzio. Sasa inakupiga double yake. Papa. Sasa wewe ndio utakuja kulia sana, ujitie wazimu, utupe nguo, urogote makaratasi. Au sio? Huyo mwanaume kaka na wewe, kama uko na mke wako, muende kumomba msamaha, muende kuishi vizuri. Na dada nitakupa pole sana, zingatia wa, yani tunayokuambia, tunza watoto wako, endelea na business zako, achana na mawazo, Mungu atakusaidia. Na wewe mwanaume mimi naongelea, rudi kwako. Mawazo ya siku hizi, wale ambao umezaa ndio wanakutosha. Kwa hao hayo magari unafuata, hayatakupeleka mahali. Kama ana mali kwawe, hiyo mali ni ya kwawe, sio ya kwako. Ndio hivyo nitakwambia, rudi kwa watoto wako. Kwa huo ujumbe ambao tumepata kwa huyo mwanadada ametutumia, hatutamtaja jina na wewe mume hatutakutaja jina. Lakini ile tunataka wewe urudi kwa mke wako, uende utulie naye. Karibuni Entertainment Zigua. Zigua Show Entertainment. And tutakuja kuwasiliana tena katika kipindi kingine tena. Asanteni kwa watazamaji wetu, kwa herini.